unaweza kupatia Mungu mbele yako. Tuko na jukumu la kupeana shukrani. Haleluya, amen. Kwa sababu Mungu alikuja hata kutufia. Mungu mwenyewe pale msalabani akabeba aibu ambayo inatokana na laana ya kutotii neno la Mungu. Ili yeyote yule ambaye atampokea Yesu Kristo asije akaangamia, ila akawe na uzima wa milele. Asubuhi ya leo nataka utathmini moyo wako, angalia moyo wako vyema, ujiulize, je, katika maisha yako ya wokovu unamhofu Mwenyezi Mungu? Katika maisha yako ya wokovu kama kijana, nataka uangalie na uone ya kwamba wewe unamhofu Mwenyezi Mungu katika njia zako, katika maneno yako ambayo unaongea unamhofu Mwenyezi Mungu. Katika biashara yako umemtambulisha mali kama mfalme wako. Haleluya, amen. Katika familia yako ni nani ambaye umemtambulisha? Bwana Yesu asifiwe, amen. Kwa sababu mara nyingi tuko na imani potovu, imani za wazee. Mara nyingi tumeabudu wazee, ile hali Mungu Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba wale wazee ambao tunawaabudu kila siku. Kwa wale wazee waliasi neno la Mungu na wakakufa chini ya maana ya kifo. Lakini sisi tumepatania zile imani potovu ambazo wameanza nazo, ambazo walikuwekea misingi. Wanaweza kupewa katika asubuhi ya leo. Neno la Mungu tunasema imani ya kweli, imani ya kwa uzima ni ile imani ya kuamini Yesu Kristo. Haleluya, amen. Unaamini ya kwamba Mungu ametupenda, Mungu amenipenda na akamtuma Yesu Kristo ili nikaweze kupata uzima wa milele. Kwa hivyo Yesu Kristo alikufa pale msalabani. Wakati alipokuwa anakufa, alikuwa anachukua hukumu ya kifo ambayo Adamu alianzisha pale katika bustani ya Edeni. Na kwa hivyo wakati tunapompokea